Kwa hiyo swala la kuwa mwanaume si swala la kufanya dhambi, kwamba wewe lazima ufanye dhambi ndio uitwe mwanaume, au wewe lazima ufanye mambo yasiyofaa ndio tukuite rijali, kwamba wewe ukiongoza kwa kutembea na wake za watu wengi, wewe ndio tunakuita mwanaume, au wewe ukiongoza kwa kuwa na mdomo mdomo kwenye mtaa ndio tunakuita mwanaume. Wewe unajiita mwanaume kwamba wewe unajiita kidume. Unajiita kidume kwa sababu ni mzinzi sana. Unatembea na wake za watu sawa. Lakini hapo hapo kiletewa mimba unaanza kukimbia kama paka aliyeona nani. Wewe sio lijali, lijali mwanaume ni majukumu. Mwanaume ukiharibu unatakiwa uchukue majukumu. Kwamba au kuna wengine kwamba unafanya biashara ya kuuza labda madawa ya kulevya, na unakuwa unafikiria kwamba ili mtu awe mjanja kama wewe lazima afanye vitu wewe unavyofanya. Kwamba kwa vile wewe unapata pesa kwa kuuza madawa ya kulevya, unataka na wengine wafanye hivyo hivyo. Unataka na wengine wafanye kama wewe ili waonekane lijali kama wewe ulivyo. Kwa hiyo nitasoma tena, nakwambia. Anakwambia mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wenye dhambi ni wapi? Hata kutokuchukua majukumu ya kwako wewe, hiyo ni dhambi. Una watoto hutaki kuwahudumia, hiyo ni dhambi. Una mzazi hutaki kuhudumia, hiyo ni dhambi. Unakimbia majukumu. Kila siku wewe haukai nyumbani, haujui hata nyumbani kwako kinaendelea nini, hiyo ni dhambi. Anakwambia akisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu. Wakikwambia kwamba bwana, siku hizi ukitia mimba wewe nenda ukachukue dawa utoe hiyo mimba. Wewe ukipiga mimba mimi nipigie simu tu. Mimi na shilingi 5000 hapo tuenda kuitoa haraka. Hiyo ni dhambi. Huko ndio kunaitwa kumwaga damu. Unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Unatoa mimba, unamwaga damu ya mtoto hata ambaye hujamuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaogopa majukumu. Wakati unafanya starehe ulikuwa hujui kama kuna majukumu baadaye. Kwa hiyo swala la kutoa mimba, hiyo ni dhambi pia. Wanakuambia kwamba bwana, wewe ukipiga mimba wewe nipigie simu tu, mimi na dawa nyingi. Hiyo ni dhambi. Unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Naona unaua. Haijalishi wazungu wamekudanganyaje, lakini wewe unaua, unafanya dhambi ya kuua. Anakwambia akisema haya, njoo pamoja nasi na tuivizie kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Anakwambia wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Anakwambia mwanangu, usiende njiani pamoja nao, udhuie miguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao ufanya haraka ili kumwaga damu. Hiyo inaenda kwa wale wewe umejifanya agent hapa mjini. Mola hapa mjini wewe umejifanya agent wa kutoa mimba. Kila mtu hapa mjini ana namba yako. Wanaambizana tu, e bwana, mwanamke wako akipata mimba mpigie fulani atakurekebishia. Unaona? Wewe ndio agent ya kutoa kumwaga damu. Agent wa kuwa wewe na mchawi hamna tofauti. Unaona?
wewe ndio legendari au wewe ndio aliwata ni wakuuza madawa ya kutoa mimba. Kila mtu hapa, kila dada hapa mjini ana namba yako. Unaona? Hiyo ni miguu nyepesi kumwaga damu. Unaona? Hiyo ni miguu nyepesi kumwaga damu. Wewe utasikia tu mtu anakupigia simu anakuambia bwana mimi nimepiga mimba, huko anakuambia usiwaze. Kuna jamaa hapa nakupa namba yako, unatoa hiyo mimba haraka. Hiyo ni dhambi. Na wewe utakufa kama ulivyoua. Hiyo ndio inaitwa hukumu. Wewe unashangaa kwa nini umepata ukimwi? Kwa nini umepata pressure? Au wewe unakuja unazaa watoto wako nao hawaeleweki? Hizo ndio zinaitwa hukumu. Kwa nini? Kwa sababu miguu yako ni mepesi kumwaga damu. Afu hapo wewe unasema mimi ni mwanaume lijali. Nani alikwambia mwanaume lijali kazi yake ni kumwaga damu sio kuwa na hatia? Unaona? Nani alikwambia ili uwe mwanaume lazima kazi yako ya kutoa mimba tu? Nani alikwambia ili uwe mwanaume lazima kazi yako iwe ni kutembea na wake za watu? Kila sehemu wewe mpaka wamesha kupa jina. Mtu akirudi nyumbani asipomuona mke wake anajua atakuwa ni fulani tu, kaondoka tena la mke wangu. Unatakiwa uone aibu. Huo sio wanaume, huo ni upumbavu. Unaona? Na ndio maana mpaka leo najiuliza kwa nini Afrika ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zenu. Hamtaki kutubu. Kazi yako ukipata shida tu unakimbilia Ulaya, kama ili jamaa ili ligombea linalogombea sasa hivi. Unaona? Wewe unapata shida tu kidogo ushakimbia Ulaya kwa baba zako kuomba misaada huko. Na ni rahisi sana kumtambua nani ambaye hayuko sahihi. Ni rahisi sana kumtambua nani wa kutokushiriki naye. Unakuta mwanasiasa jana alikuwa anaongea hivi, leo anaongea hivi. Na wewe bado unamwamini tu. Unamkuta mwanasiasa kaenda Ulaya miaka buku. Na mimi siongelei siasa hapa, bali niendelee na mambo yangu. Kwa hiyo inaitwa kwa Kiingereza tunaita double minded man.